International. Hello. What are you doing? Nikosalama kabisa. Chambe ndio ngoma tabia kana either ni mu support akamba na mu support mbazi si akamba. Kindo chambe ndio support mwini yoko kwa Moses Mutie na Faith Nzilani. Faith Nzilani akamba nyina umandie uguna ndio uguna wapi? Male kule. Finally neso like vege lukende na sia nesa ona wadi emotionally to mamba mwini uzungi nanga muona. Niwa muona sasa iwa ono osa simwa bonga moya. Mwa wadi zuno mbe kaanesa ambia owa sana sana niwa mwa sana my appreciation ya bika wala wewe nanya ta mukamba international kana KennyBizzoh niona wadi hivi okwetwa Mbesa Mavuti kana mapepe kindly likawa haye social media YouTube and also subscribe to, on my YouTube channel na mke ya wao ndala melo ela top 20 nilo ni fan wa top 20 hata leo na ni group ni ya WhatsApp kitu kwa group ni ya WhatsApp kuli ya diva nike lo ni link uli kwa wao nike lo say there ni twaka Kamba TV na ni twaka top 20 ila hivyo ana Faith Nzilani itakuwa nzuri zaidi. Mbesa Mavuti ni okuvua nanga kuitedia aiwe. Mbesa Mavuti ni okuvua nanga kuitedia aiwe. Mianya nguma kitongonge tia ungava na mbeta kuicha aiwe. Nguma kitongonge tia ungava na mbeta kuicha aiwe. Mapepe, pesa kidogo mapepe.